ukiwa na inji za squeezy, ukiangalia siku inji za squeezy, na nikisema mnafanya ngwe, Canada, Netherlands, Uganda, South Africa, Malawi, hey, wanapanda mumea. Na huo mumea, sio mumea kuvuta, manake huo mumea unavutwa hata sasa. Ikiwa zile inji ambazo zimeendelea zinapata mazao yao kutoka kwa mmea, hapa sisi ni makafiri. Bado tuko na ile akili ya uchumi wa zamani. Ukienda Israeli, Israeli wanapanda mumea. Ukienda Malawi, president wa Malawi leo ni bishop mzima kutoka California. Ameng'oa hiyo mimea ingine yote, ameweka bangi. Watiangu ya bangi wako hapa. Wati ya bangi msimame. Wati ya bangi. Bangi ya. Bangi ya. Haya, wacha nirudi hapa sasa niongee. Ukiona mheshimiwa Mwangi wa Iria, akili ya Mwangi wa Iria na yangu inafanana kidogo. Sijui sisi wawili ukituweka pamoja, sijui kutakuwa namna gani. Baba ametuweka pamoja. Baba ako na sababu. Sasa inji hii, kuna wale, na juzi niliuliza Musalia Mudavadi na bibi yake, watoe statement ya ile 40 tons ya mahindi ambayo imekuja Mombasa. Na tunataka tujue kama hiyo mahindi ni GMO, waliipima namna gani, imeletwe kutoka wapi, na hiyo kandarasi ilitangazwa wapi. Hiyo ni corruption ama sio corruption? Ya pili, tunasikia pia sukari imeingia. Mimi ningetaka gavana wa Nakuru atoe statement kama bwana yake amehusika ama hakujahusika. Mnasikia ama mjasikia? Mimi si uko hapa kucheza cheza ovyo ovyo. Mnafikia mimi ni mtu wa kucheza? Ya tatu, mmesikia kwamba kule State House kuna wanawake wengine wawili, mmoja ni wa Ruto na mmoja ni wa Gachagua. Mnasikia ama mnasikia? Wanaambia watu hapa ati wanataka kesha State House every Wednesday. Wanataka kuandika watu 100 wao wakifanya kesha. Kuomba Mungu sio kubaya, lakini mimi nitawaambia hivi. Wakitaka kesha, kuna watu wale wanaitwa bandits. Wanahitaji Mungu, si ndio? Na wao ni wa Kenya, waende kule wafanye kesha huko. Na kabla haja waenda huko, wawapelekee chakula. Manake wale mabandits sio watu wabaya. Hao wanapigania haki yao. Na hii mambo ya kuita mtu bandit na umeiba shamba yake, umejigawa shamba yake, umechukua ng'ombe yake, unamuita mkatili, unamuita bandit, lugha kama hiyo hata kusikia. Rongo ama namna gani? Alafu sasa tena wameanza kutuambia ati mwanaume afinye mwanaume mwenzake. Ati mwanaume aowe mwanamke mwanaume mwenzake. Na mnasikia Gachagua anasema ati atatoa longi aweke matako. Nitamletea msudanisi. Mambo ya ushoga hatutaki. Wangapi anakubali ushoga hapa? Semeni hatutaki ushoga. Na kama hiyo ndio Ukristo ukae. Maana yake kule State House nasikia watu wanaenda kuomba huko kuanzia asubuhi mpaka mchana. Hiyo kuomba ni ya uongo. Manake yule president wa Zambia, wa Zambia aliyokuwa anaitwa Chiluba, Chiluba alitokea mahali na kuomba uongo ovyo ovyo mpaka yeye mwenyewe amekufa. Na hawa watu, mimi natabiri leo, natabiri vile nitabiri kifo cha Magufuli. Ninatabiri, na mimi sio mhubiri. Watu watakufa hivi karibuni, manake wamechocha Mungu. Na baba hakufi. Baba bado yuko kwa miaka ingine 50. Na Mwangi wa Iria hataishi na milele. Mwangi, wewe ni mwanaume. Katika wale wanaume wote nimeona, wale wote nimeona katika Kenya hii, nikihesabu baba namba 1, Mwangi wa Iria namba 2. Kabla sijamaliza, mmeona Kalenjini wakienda kuchukua shamba ya Moi? Mmeona Kalenjini wakiingia kwa Moi?
na mbona Kikuyu anatumiwa na ichungwa? Semeni ichungwa.